Mungu yu mwema. The daughter of this soil of Western, I'm privileged to be serving this country as the Cabinet Secretary for Health, and I'm sure you have seen progress. Mimi nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu na rambirambi za marafiki kadhaa ambao wako mbali na walinituma ili nije nikatoe pole zao. Siwezi simama hapa niseme mimi nimewahi kutana na mwenda zake. Hata nimeangalia kwenye ile kitabu chake ambacho kimeandikwa cha eulogy. Wakati yeye alikuwa bunge, ndio mimi nilikuwa nazaliwa. Na barumwimbi, saakele kenu ngota. Kwa hivyo nitakuja tu kusema pole, na ni kwa sababu huyu Edwin Sifuna, tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Na nataka kumshukuru kwa sababu amesema kwa mambo ambayo yanaenda mbele, ambayo yanapeleka nchi mbele, tunafanya kazi pamoja. Wakati sheria zangu za kubadilisha mfumo wa afya hapa nchini zilikuwa bungeni, na nikoona ya kwamba watu wanaleta mambo nyenyenye, nilimpigia ndugu yangu Edwin simu na tukaongea. Nikamueleza hizi sheria zimetoka National Assembly, zimekuja Senate, mimi ni dada yako, lazima niweke jina ya kutengeneza afya ya Kenya. Hakikisha sheria zimepita. Thank you very much my brother for doing that. Na nataka kushukuru sana kwa sababu nimesikia wa Kenya tunalia. Na ukweli ni kwamba vitu kuna zile ambazo haziendi sawa. The beginning of finding a solution is acknowledging that there is a problem. Kwa upande wa afya kulikuwa na shida. Nami nitasema hii shida lazima tutatue. Afya hapa nchini for many years tumekuwa tukiegemea wale ambao wanakuja kutusaidia, donors. But we must get to a place of self-reliance, self-sustainability. Na ndiyo kwa maana afya sasa tumeanza mashinani. Ukitembea huku Kenya, kuna wale watu tunaita community health promoters. Kenya mzima wako watu 1,100. Ebu ngomeno, bali. Au wanakuja kwa nyumba yako, bakupima pressure, bapime sukari, bakure bakumaswali hapa na pa.